Kirinyaga TV. Kutembea na unamtumia note yani nimeshakutisha mimi. Eh? Sikutisha. Ndio yenye wote mko nikutumia na mzai nisha hii si wana spena wewe. Kuna kuja kunifanyia hivi. Hey yo, what's up my people? Tumerudi tena hapa ni at 020 Kirinyaga TV pande ya YouTube. Kipi hapo, like, comment, share. Na leo siku ya leo tumefika paroso wa mpande ya Kerugoya. Tumemua kuja kuona ile mambo ya kanailo kama yafika wa Kirinyaga. Tumemua with a new show to do a different thing, ile ya royalty test. Lakini ya leo tunaipiki kuwa random. Tumefika hapa na waoba watu wangu tuungane pamoja katika hii host, katika hii show. I'm your host, Dennis Murage. Tuende kwa. So, leo nataka tufanye ile ya switch phones. Wewe simu yako tumpe na yeye mwingine achukue yake. Tuende through text. Sijui kwa uko poa na hiyo. Niko sawa. Uko sawa? Eh, na bro na jiaminia. Eh? Au utapata hapo wazie ku nini? Kuna kitu mbaya. Uko sawa? Niko sawa. Uko sawa kabisa. Kwa nini sasa? Nataka achukue simu yake. Ai bona. Si sana ni trust. Lakini si hata pia yeye atakupa yako. Okay. Hey bro. Susu, wewe mnaongea anga ipike. Siko hivyo. Au daki yo. Ka. Hey bro, bro, gera na dem bana. Dem siko hivyo, ni show ni show. Ni sawa. Uko sawa kabisa. Nakuchukua simu. Aya, so depends in zen. Switch. Achukua yake. Na mbinde hii. So tunaanzia na nani? Nani anakaa kuwa nani anakaa kuwa ame cheat hapa ama trust issues za konazo? Tuanzia na nani? Vile unataka. Vile nataka. So nichagulie. Uko sawa ni nini? Uko sawa. So mwekee password. Kama unajua? Unajua password yake? Ah, very bad, lakini si yote. Kwani yako na ngapi? Acha yake. Sawa, mwekee password. Hey, pia yake. Ujui yake? Mapenzi bwana. Unaweka password kubwa. So, nataka tuingie kwa text messages. Ingia kwa text. Messages za kawaida tu. Sienda kwa WhatsApp. Ah, messages. Hai bro, na unaweka password hadi kwa messages. Pattern ya nini kwa messages bro, na unamwambia? Sasa najua. Nini? Unaelewa. Ako insecure. Uko insecure? Si vile. Na si hati pattern kidogo ni kubwa sana. So, uko sawa. Yake haina password. Uko sawa. Inakwaje wewe unaweka? Ama tukifika kwa WhatsApp date itakuwa na maneno. Labda. So tuingie kwa chats . Ipitia hapo kwa messages. Uone kama kuna ene yenye iko na issue. Sioni issue yote. Naona tu messages za M-Pesa, Safaricom. Acha kunita mimi. Unaona hadi kuna kwa chats. Mbona jalipa uko? Kuna M-Pesa. Kuna Safaricom. Mam, kuna Seas,
Haya, maybe za SMS. Unajua siku hizi watu watumie SMS sana. Hebu ingia WhatsApp. Ingia pale WhatsApp. Uone. Kuna WhatsApp kuna maneno pale na TG. Bro tena kuna password kwa WhatsApp. Ina card. Sasa ni personal. Okay. Personal na simu ni yako. Ni yako. Na afu siweke pale. Kwa ni password. Sawa. Haya, hebu pitia tu kwa WhatsApp tuone kama na nini. Sioni ishi yoyote. Wacha bio, hii lazima tuende polepole. Amekusave aje bwana? Amekusave aje? Hii ni diction wangu. Diction wako? Ndio umemsave. Umemsave aje? Ah, umemsave aje? Ongea tu. Umemsave aje? Steve babe tu. Babe? Wewe yako sawa? Bro, kwani hakuna hadi ile ya moja tu akudanganya ile ya eh? Ah, sina kwambia mimi niko loyal, mimi niko tu. Unamtrust kabisa? Eh. Tuzi mfanyia hivyo. Sawa. Wewe ukiangalia, wacha tuone yako, maybe yako ndio maneno iko. So mpesi. Paso tena. Sawa. So, hebu ingia kwa SMS, kwa text. Tusome text tuone kama kuna nini yenye. Aha. Soma tu unaona gani? Tuingie ya picha, unajua mapicha wote. Picha. Lakini ni bio. Oye, ni bio. Kwa kwanza anaitwa Peter, kuna nini pale? Kuna issue hapo. SMS, aha. Kila mtu akona fuliza. Pio kona fuliza. Yadi kenye kona deni we bro. Yadi we sana fuliza ni yani deni we. Tuna SMS, Safaricom. Anti. Waja. Ima na lazima tuende pole pole. Tijifanye. Sikujaje. Chani kutafutie moja lazima. Rabda ni venye uone. So nataka tuingie WhatsApp eh. Pitia tu WhatsApp uangalie hizi messages uone kama kuna ile iko na issue. Hai babe, kumi ni nani? Ni beshte yangu. Hai beshte, unampina kuna kusa kunipina. Babe, hizi DP yangu. Ni ya nani? Best friend yangu. Best friend, unampina babe. Yes. Kuni kuna issue yetu. Kuna issue acha ningepa text. Acha tuangalie kwa text labda kuna maneno kwa ndani. Anzia kwa kuna tu emoji unajua hiyo. Kuna tu emoji tu inakuwa kali kabisa. Na hii pia bado kuuliza how was yesterday na mimi nazo. Si nilikuwa kumtembelea. Kutembea na unamtumia nudi yani nimeshaikutisha mimi. Eh? Sikutisha. Ndio yenye yote mekwa nikitumia na mzai, nisha hii si wana spena we, kuu nakuja kunifanyia hii. Kwa wow, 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 umeona penye imekuwa leo. Leo tulikuwa paroso, tulikuwa tunajaribu rate test, ile ya random. Na tumepata couples hapa, walikuwa na wanaongea lakini, hata tumeamua kukati yo video for security purposes. Ukaona isiendelee, tuikiendelea kuna vita itatokea. So, thank you guys for tuning in pale at 020 Kirinyaga TV. Na waomba tuendelee ku like, subscribe, comment and share kwa your friends. See you next time. Asante sana. Mwingine napendwa na mwingine. Wasukuma damu zo mashine. Yanakumiza na mwingine. Hauna budi kupenda mwingine. Mapenzi yote usitume. Sukuma damu zo mashine. Unapenda kumpenda mwingine. Uyo mwingine naye na mwingine. Mwingine naye napenda na mwingine. Sukuma